Mahakama ya Makadara chini ya Hakimu Mwandamizi Gerald Mutiso, ambaye ameamuru washukiwa hao wazuiliwe kwa siku 14 kutoa muda kwa maafisa wa polisi kukamilisha uchunguzi. Watano hao ambao walitiwa mbaroni mwezi Julai wanakabiliwa na mashtaka ya ulaghai, kula njama ya kutenda uhalifu miongoni mwa mashtaka mengine. Ni kesi tatanishi iliyowasilishwa katika Mahakama ya Makadara inayohusisha washukiwa watano, wanawake watatu na wanaume wawili, ambao wanakisiwa kuwa wahusika wakuu katika shughuli za ulaghai na njama za uhalifu. Obtained from him 85,000 through M-Pesa to facilitate to get a surety for Daniel Mushero. Wanawake hawa ni ikiwemo Nancy Wamboi, ambaye alikuwa amepigwa marufuku kuingia kwenye mahakama hiyo, na Judge Nyaga Margaret Njeri, ambaye alikuwa ameshtakiwa kwa kesi ya ulaghai Juni tarehe 12, na Phyllis Nyoga, ambaye alikamatwa pamoja na mwenzake Wamboi. Joseph Waweru, ambaye ni mhubiri eneo la Molo, na mwenzake Steven Mburu, ambaye ni mwanabiashara, walijipata katika mtego huo, na wenzao watatu katika harakati ya kushughulikia kuachiliwa kwa mshukiwa Daniel Mcheru, ambaye alikuwa amezuiliwa katika mashtaka mbalimbali na ambaye ni mshukiwa mkuu wa visa vya ulaghai. Tukaongea na bibi ya dai, nikamwambia mwenye anaweza kutusaidia. Mimi ndio nilikuwa mtu ya kwanza kwenda kwa timu kwa hapa. Kwa la bibi ya dai. Tukaenda na kulia hapa kitu saa 8. Saa 9. Wawili hao wakijitetea walisema kuwa walikuwa wameacha hati miliki ili kuachiliwa kwa Daniel, ambaye walipofika mahakamani walipata tayari ameachiliwa kupitia makaratasi bandia, na kisa ambacho kilifuatiwa kutiwa mbaroni kwa wawili hao. Pia siku ya kutoa dali, sababu hata ninataka hata dali anishukuru. Mimi nataka nikuwe pale na kila kitu tuende tumtoe, ili hata siku tukue tena pamoja. Akushukuru na kanyama. Sasa Tuesday. Josephat Wafula, afisa mkuu katika ofisi za DCI za Buruburu, alisema kuwa upelelezi ulikuwa ukiendelea, huku akitaka hakimu mwandamizi wa mahakama hiyo wazuilia watano hao kwa siku 21 ili kumaliza shughuli za uchunguzi wake. They are alleged to have committed several offenses, including offenses against the administration of justice, which profanes the temple of justice. Aidha, hakimu huyu Gerald Mutiso aliwapunguzia siku ya kuzuiliwa hadi 14 hadi wakati kesi zao zitasikizwa mahakamani. I have read the application, heard the applicant, the respondents and the prosecution counsel. I find that there are compelling reasons to hold the suspects in custody. Wairimu Kimani, Look Up TV. Ni Wairimu Kimani.